Serikali ya Burkina Faso inaongozwa na jeshi limevunja vyama vyote vya siasa na kufuta mfumo wa kisheria uliokuwa unasimamia shughuli zao. Kulingana na amri iliyoidhinishwa na baraza la mawaziri la nchi hiyo ya Afrika Magharibi siku ya Alhamisi, uamuzi huo ulitolewa na viongozi wa kijeshi waliochukua madaraka mwezi Septemba mwaka 2022. Ni hatua ya hivi karibuni katika kuimarisha udhibiti wa serikali baada ya kusimamishwa kwa shughuli za kisiasa kufuatia mapinduzi ya kijeshi. Waziri wa mambo ya ndani ya Burkina Faso, Emile Zerbo, amesema uamuzi huo ni sehemu ya juhudi pana za kuijenga upya dola baada ya kile alichokitaja kuwa ni matumizi mabaya na mifumo dhaifu katika mfumo wa vyama vingi vya siasa. Amesema tathmini ya serikali imebaini kuwa kuongezeka kwa idadi ya vyama vya siasa kulichochea migawanyiko ya kijamii na kudhoofisha mshikamano wa taifa. Kabla ya mapinduzi ya Burkina Faso ilikuwa na zaidi ya vyama 100 vya siasa vilivyosajiliwa, huku vyama 15 vikiwa na uwakilishi bungeni baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Kwa mjibu wa amri hiyo, vyama vyote vya siasa na miungano ya kisiasa vimevunjwa rasmi. Sheria ya kufuta kanuni zilizokuwa zinasimamia vyama vya siasa, ufadhili wake, pamoja na hifadhi ya kiongozi wa upinzani itawasilishwa katika baraza la mpito kwa ajili ya kupitishwa. Aidha, mali zote za vyama vilivyovunjwa zitachukuliwa na kuhamishwa serikalini. Burkina Faso, kama ilivyo kwa majirani zake Mali, Niger, imekuwa ikikabiliwa na mashambulizi ya makundi ya wanamgambo wa Kiislamu yanayohusishwa na Al-Qaeda na Islamic State ambayo yamesababisha vifo vya maelfu ya watu na kuwafanya mamilioni kuhama makazi yao katika kipindi cha muongo mmoja uliopita. Je, mtazamo wako ni upi hapo chini? Sema comment kulingana na hiki ambacho Rais wa Burkina Faso ameamua kuvunja vyama vyote vya siasa nchini mwake. Dondosha hapo chini, sema comment, muhimu sana. Mimi ni Mr. Baro, the king of all black men, and that's the world wide one, that's my name.